Bana befwe mulembe. Mulembe lundi. Esese mumanyire. Esese ifuna kwa makandu yanan. Lakini umusahulu yuno kambukule. Eseni se secretary general kumukanda kwa ODM. Lundi kencha huba senator wa Nairobi mwezi kwa munane. Sekalika rio. Baba hapa tunataka kukushukuru kwa ile kazi ambayo umetufanyia tayari. Umechukua kibeti ya inchi. Ukapatia kijana yetu anaitwa Mheshimiwa Wycliffe Ambeza Oparanya. Wewe Oparanya tukikuja treasury, tafadhali hatutaki kuongea na secretary, esene noma sana andizomu anamuruya, newe wikulane eseni ingila. Hii mambo ya njaa kutumaliza hapa Western, wewe ukiwa umeshika kibeti ya Kenya, tunataka hiyo maneno ikwishe kabisa. Baba ile kitu imebaki peke yake. Vijana wa hapa Chwele wameniambia, tayari watu ya Vihiga wamepata kiti ya speaker. Watu ya Trans Nzoia wako na defense. Watu ya Kakamega wako na treasury. Ile viti nne ambayo uliahidi vijana katika cabinet yako, vijana wa Bungoma wanasema uchukue moja kutoka hapa Chweli. Vijana oye! Vijana oye! Jambo la mwisho baba. Wewe umetuahidi kwamba kila county itakuwa na industry moja. Lakini Bungoma tuko in a very unique position baba. Tulikuwa na viwanda vyetu hapa. Tulikuwa na kiwanda cha Malakisi, tulikuwa na kiwanda cha Pan Paper, tulikuwa na kiwanja cha Trans Nzoia. Yote baba imeenda chini. Tunaomba kwamba uanze kwanza na kuturudishia hiyo viwanda yetu ambayo ilikuwa pale na utuongezee sasa ile yetu moja. Wangapi wanaunga hiyo mkono? Asante sana, Mungu awabariki watu wa Chweli.